lakini tunafanya maneno kama watu vipofu. Sasa ndio nafaa tuende kabisa katika mistari ya kibiblia. Tuele sasa hii mistari tatu ya nini? Hii rangi ya green inatokana wapi? Hii ya red inatokana wapi? Na hii nyeupe inatokana wapi? Na hii kanzu inatokana wapi? Na hii maandishi inatokana wapi? Na mkoba hii inatokana wapi? Hii kengele inapiga. Yaani tunataka kuweka mini ya kibiblia kwa kazi ambayo already tunafanya. Kwa sababu nasema mimi hakuna haja ya kupoteza nyinyi kuja ukaa wiki moja. Siku moja inanitosha. Ninawapa assignment. Sasa ndio tunaona Waisraeli kwa miaka hii yote tumeendesha Israeli zaidi ya miaka 70 ikiendelea. Na Israeli haijaanguka. Hata wale ambao wanasema ni werevu wasomi wanaenda na sisi wajinga tunawamwaga nje. Sasa naona hapa Israeli haikuanza kwa sababu watu wawili watatu walikaa wakaamua wewe tu akarani. Wekwa treasure. Haikuwa hivyo. Ni roho mwenyewe alishukisha na wale ambao wanataka kuleta usomi ndani wanaanguka tu wenyewe. Mliwaona? Sio walikuwa wasomi? Walikuwa matajiri. Tumemenyana sisi? Sisi tukaamua tu acha tupige ngome. Hata wengine wakaenda ndio nyinyi mkapata mamlaka. Kama wangeenda mngekuwa zero. Ndio kwa Mungu awalete juu kivitu. Tawa fanya werevu kupita kiasi waende alafu nyinyi mchukue. Mmechukua. Ndio narudia kweli. Wale wakija wanakuja wanapata nyinyi Mungu. Paka wanyenyekee. Ona vitu kama hivi tuanze kuangalia roho alisemaje. Kwa mlima Sinai maji yametoka mara ngapi? Nani alikuwa mwasi wa Israeli? Lengo ilikuwa ni nini? Mbona fanya ABCD? Mambo haya yote ambaye anaendelea ndio muhimu wa hii shule kwa sababu serikali nayo imekuja na mambo magumu. Kama huna barua yoyote ambayo ni ya kuonyesha kazi unayofanya na umehitimu, huwezi kuongoza kanisa. Utapata makanisa mengine wameleta hata mtu wa SDA au mtu wa Catholic aje kuongoza hapa. Mimi naambiwa hamna mtu amesoma. Kwa sababu watu wa Migori ni lazima mjitokeze. Uwe mama, uwe mzee, uwe kijana kwamba umeingia kwa shule ili upate kwa na sasa nyinyi ndio mtakuwa mnafundisha. Tunasema nataka walimu kutoka Migori kufundisha Nairobi, mwende kufundisha hii shule ikiendelea. Labda itakuwa ndio kazi ya watu wengine hapo. Amen. Itakuwa ni kazi yako. Yes. Itakuwa ni Israeli lakini kazi yako ni mwalimu wa Kenya Mission Training College. So uzuri ni kwamba nimesomea kazi hizo zote. Hata hii bado naendelea kusoma, niko na PhD status, mimi ni professor. Hata mwezi wa 11 huu pia ninaenda kupata PhD nyingine. Sasa wewe mbona? Mbona unataka kama maziwa lala? Ama ndevu ndio nakufanya uwezi. Bwana sivi? Hapo sasa uwezi kuzimia, umezeeka sana. Asiniambie kwamba tuwezi kusoma. Bora wewe una masikio. Sasa hii hatuna vifaa vya kusaidia wale ambao ni bubu. Sina mtu wa sign language. Lakini ningepata watasomesha. Wale ambao watakuona, wale ambao pia joni. Kuna mambo ambayo mtasaidiana. Msingoje mpaka wakati tutakuja baada ya mwezi mzima, hapana. Mtachagua what we call class representatives. Mmoja atakuwa mwanamke, mmoja atakuwa mwanaume. Yule ambaye atasaidia shule hii ya campus. Ambaye atasaidiana hata mnarudi wenyewe. Mnaanza kuangalia walimu wetu walifundisha nini ili uyaelewe, si tu kwa kuandika. Sasa mtakuwa na vilasi yenu hata katika center zenu. Mnaweza kugawana mseme okay. Mmoja ambaye amesikia mwanafuko dawa kuna wengine wanasikia vizuri kabisa. Wasaidia wale ambao ni walegevu. Wale ambao mmesoma hapa, mchukue mafunzo kwa mama taisia msaidie wengine. Kama mwezi kusaidia wengine, ndio ni maana nyinyi kusoma ni bure. Kanisa ni kuja hapo kwa sababu kucheza tu na profesa wangu utakuwa bure. Kwa nyinyi ambao mko hapa wasomi walimu, msikize kwa makini yale nafundisha ili hata kama mimi siko hapa mnapata nafasi ya kupeleka mama polepole alipokuwa anasema hapa alimaanisha hivi. Alikuwa anamaanisha. Na kama sasa hamkuelewa yule klasi wa mama na yule klasi wa wanaume, mnanipigia simu. Hili jambo unaweza kuclarify. Hii ni masomo ya kusaidiana. Nitakilarifa, nitasema ilikuwa hivi. Kwa hivyo leo ni umuhimu wa